mbuzi wenyewe. Mshinda tu mdote. Mbuzi katulia huyu. Ndio naye matema huyu. Wamepashia uwanja huu. Safi kabisa. Naenda kumchinja saa hizi. Wakizingwa na uwanja tumenunua mbuzi. Wakizingwa na naye. Askofu Sangu anatuombea. Ndio. Amina. Kwa kweli. Amina alishafika. Amina. Na ushindi wake ni yake. Naomba Mungu aendelee kutubariki. Tuendelee kufanya mazoezi na namna hii. Tutakapoendelea mbele katika ujumbe wetu iwe chachu ya kuwasaidia na kuinua vijana pamoja na wazee ambao